Mwanamke. Mwanamke. Huyu si ndio wako ndoto huyu kabisa. Ya huyu namuona live. Usikimbie. Mimi ni jini na usiniogope. Nimetokea sana kukupenda wewe. Nakupa sharti. Usikae na vijana vutabange na usio na mahusiano na mwanamke yoyote. Ndio pale nakuelekeza ndo hayo sana mwingine. Yaani Mungu kabadilika ghafla na sisi shida nini ndani sielewi. Nikipika hali. Muda wote kanakimiza mambo shida nini haniambii shida yoyote. Sasa mimi nikaona sina sehemu ya kupeleka matatizo yangu. Nikamwambia nikuite wewe mama na baba, labda atasema kuna shida gani ndani. Yaani mimi mangu nampenda. Sasa yeye ananuna mimi sielewi kwa nini sielewi shida nini. Wakati mwingine anaweza asile mavyakula yenyewe labda unayakoroga tu mwanangu. Sasa kama nakoroga si ndio aseme kwamba jamani chakula kibaya nibadilishe. Wakati mwingine sio lazima aseme. Anaweza akakitazama tu kwa macho. Unapika chakula vizuri. Mama. Mzee, tusipate shida sana. Baba, yanayoongelewa na binti ni kweli? Baba yangu na mama yangu. Anayezungumza ni kweli. Humu ndani tumekuwa hatuelewani mimi na yeye. Na kinachoacha hatuelewani kwa ajili ya uongo wake. Kunidanganya kitu ambacho hakikufaa kabisa, alidanganya. Na hiki ndio kinaniuma sana. Naumia sana kwenye moyo wangu. Mke wangu ni heri angenidanganya mengine, lakini sio la kunidanganya kwamba ana mimba halafu hana. Oya. Last boni. Oya vipi Jafari? Fresh kama kawa. Vipi Sam? Kama kawaida mwanangu. Nyama mwingi. Nilikuwa natoka hapo. Yaani huu mguu unavyoona. Nilikuwa kuja kwenu mwanangu. Mwanangu sasa tulikuwa tunakuja kwako. Kwa hiyo mipango ilikuwa sawa. Yaani mwanangu tulikuwa tunawazana na hizi. Basi bahati nzuri tumekutania hapa. Ni jambo kubwa wanangu, alafu ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa kweli. Vipi mwanangu? Mbona bado kama umekaa kinyonge vipi? Wewe mwanangu. Alafu kumbe, yani nisichokijua. Siku yangu nimekuja pale nimefoka sana yani. Wewe mwanangu unachukua t-shirt. Kumbe sio kweli mwanangu. Ile t-shirt ni mauza mwanangu. Kwa hiyo wanangu oa Sam. Jafari. Oa wanaambia wangu msamee tu kwa lile yani kwa siku ile kwa sababu nilikuja nimepanic sana. Kumbe mwanangu tusio ile sio t-shirt yani mauza kibao mwanangu. Sasa hapa yani cha msingi naombeni mnisaidie yani au mawazo tu yoyote. Nifanyeje? Sikiliza mwamba, sisi wenyewe tukuja lakini kwanza tulisha kusamea tokea siku ile. Ila tumekuja na mpango huu mmoja. Yani huu ukifeli tumeisha baba. Ila naamini kwa mpango ufeli. Oya, mpango gani kwanza? Sikiliza mpango wenyewe ni upo hivi. Oya. Tuanze tu kwa mganga. Yani unavyoona hivi tumejipanga yani kwenda kwa mganga moja kwa moja. Kwa mganga? Uhakika. Oya. Huyu mganga anaweza au yule mganga tunamwaminia 100%. Na ukienda pale matatizo yote yanaisha. Uhakika? Yaani uhakika. Oya, yule mganga babu. Anapasua nyumba na anapaa yani hewani. Kwa mambo yetu yote pale anaweza kaisha. Kila kitu kinaisha tuamini babu. Yule ni zaidi ya spider babu. Basi wanangu nini? Mimi naona tu yani tusichelewe.
tuseme mambo mengi sana. Twendeni basi. Hapa ni moja moja yani. Tayari umeshakamilisha kila kitu. Mimi hivi tu babu, yani mimi mbele, mimi mlango nishafunga maana sikuwa nakuja kwenu. Mimi mlango nishafunga. Tunaenda. Wewe Tausi. Tausi nakuita. Kumbe unatusumbua muda wote na vimguu vyako hivyo pam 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 mpaka nyumbani. Shida kumbe iko kwako. Umekuwa ni mwongo. Hii habari ya uongo inayoongelewa na mmeo, ni kweli kwamba umekuwa mwongo? Unamdanganya? Ati? Naomba nitangulize kwanza samahani. Inayohusu? Naomba nisikilize basi baba nijeleze. Nisikilize basi. Nasikiliza. Mimi naomba nisamehe wazazi wangu pamoja na mume wangu. Mimi nimefanya hivyo kwa sababu mama wangu alikuwa kila siku ananiambia anataka mtoto. Tumehangaika lakini hatujafanikiwa. Nikaamua tu nimdanganye kwa sababu nampenda. Na sitaki yani tuachane kabisa. Kwa hiyo sifanya kwa makusudi. Na sijui shida ipo wapi mpaka anakuwa apate hata mtoto. Kwa hiyo ulimdanganya kwamba una mimba hali ukijua kabisa kwamba wewe una mimba, si ndio? Na ndio maana mimi nilikuja kuwaita ili nje nimwambie leo kwamba sina mimba. Baba na mama, tunakusikiliza mama. Unajua, kila nikikaa nikitafakari, mke wangu hakuwa na haja ya kunidanganya mimi. Angenieleza tu ukweli, kwa sababu haya maisha yapo. Sawa, kuna wakati unakuwa na tumaini la kupata kitu lakini unakosa. Lakini hakupaswa kabisa kunidanganya mimi. Nakaa kabisa nafurahia. Hata marafiki zangu nimeshawaambia kwamba mimi bwana, muda sio mrefu nitaitwa baba. Sasa leo hii mimi uso wangu huu au marafiki zangu hata kule kazini ninapofanya kazi nawaambia nini? Lakini alikuwa sahihi. Wakati mwingine unaweza ukadanganya kwa ajili ya kupata jambo fulani. Alikuwa sahihi. Alikuwa sahihi. Msikilize basi anataka kusema nini. Baba na mama, kiukweli nitangulize tu kusema kwanza, pamoja na hayo yote ambayo umefanya mke wangu, umefanya kwa ajili ya upendo, umefanya kwa ajili ya kunipenda mimi. Aniseme tu nisamehe. Lakini baba pamoja na mama, nasema light, kama ningejua ilikuwa haina haja ya kufanya vibweka vyote hivi vya ndani kuzila chakula, ikiwa kisa ni mimi na chanzo ni mimi. Chanzo ni wewe? Ya, chanzo ni mimi. Chanzo ni mimi. Mnaweza mnielewe na mnaweza msinielewe. Kabla ya kugundua uongo wa mke wangu, nilianza kugundua tatizo nililonalo mimi. Inaniuma sana. Inaniuma. Ndio maana wakati mwingine natamani ningebaki tu mwenyewe. Huenda huyu mtoto wenu
leo hii mngekuwa na wajukuu, lakini imekuwa sivyo. Naweza sema ni mpango wa Mungu. Leo inaniuma sana. Nilienda hospitali kuangalia afya yangu, maana wakati mwingine sio mpaka mwanadamu ugue ndipo kajue hali ulionayo au afya yako. Ndipo nikaenda kuibua haya yote. Nilienda hospitali na wakanipima. Majibu yaliyotoka kiukweli leo inaniuma sana. Inaniuma kwa sababu majibu yaliyotoka yanathibitisha kwamba mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke. Kaji mwanangu. Odi. Karibu. Karibu. Asante. Karibu. Asante. Karibu. Najua mna shida. Na shida yenu nishaijua. Lingu sina mwana lingu. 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 Nisikilizeni. Kuna mtu hapa anaitwa Lastborn. Ndio. Anatokewa na jini. Ni kweli. Lakini jini huyo sio jini mbaya. Nataka kumpa msaada. Na akimaliza shida zake anapotea. Sasa tunataka asimtokee tena. Hawezi kumtokea mpaka akimaliza kazi yake. Na kuhusu kumpiga hivi, hata mpiga akimaliza tu kazi yake anaondoka, ila kuna masharti kama kakupa, inabidi uyapate hivyo hivyo kama alivyokwambia. Tawile lingu sina mwana lingu. Lingu sina mwana lingu. Tokeni! Ndio kweli. Siwezi kuwaficha, siwezi kudanganya. Leo inaniuma sana. Laiti kama ningekuwa nalijua hili, ilikuwa haina haja hata ya kumsumbua mke wangu wala kuzila vitu ndani. Mke wangu nisamehe sana, lakini wazazi wangu nisamehe sana. Ndivyo kweli dogo. Sina sasa uwezo. Yote ni mipango ya Mungu. Naumia sana. Pole sana. Inatosha, pole. Samehe sana mke wangu. Najua nilijaribu kufanya haya yote kwa kuwa unanipenda na uko tayari kuniacha mimi.
hilo nimethibitisha unampenda, kwa sababu ulidanganya kwa ajili ya upendo. Ila nakuomba unisamehe sana, mimi ndio mkosefu. Inaniuma. Sijui uso wangu, kila ninapokuwa natembea watu watanionaje. Naumia sana, ila nakusihi mke wangu, usije ukajua haya yote basi ndio ukaniacha. Nakupenda mama, naombeni sana mnisamehe pamoja na baba. Pole sana. Hakika najiona ni mkosefu, lakini shemeji, najua kuna wakati nilikusumbua, ikaonekana kabisa sina maana. Kama unakumbuka, nilikuja hadi kukuuliza kuhusu habari hii. Najiona mimi mjinga, laiti ningejua nisingekuja kukuuliza. Nisamehe pia shemeji. Mimi sina shida. Naomba nisamehe sana. Siwezi ishi bila. Naomba sana unisamehe. Sema Masada mwana. Naomba sana mke wangu nisamehe. Mkumbatie mwenzio mwanangu. Basi mwanangu, nyamaza. Nyamaza, kawaida tu hayo baba. Nyamaza, inatosha. Kaeni tuongee mwanangu, kaeni. Sasa shoga yangu. Nakuonea huruma. Kausi pamoja na mmeo, nafikiri sisi tumekuja kwa nia moja, kwa ajili ya kufanya usuluhishi, na hatukujua kwamba yote haya yanaweza yakaa nje ya pesa. Na niliposikia neno uongo, hasira zangu zilinipanda sana. Ulichokifanya au alichokifanya mkeo ni makosa makubwa hizi. Hapana. Nafikiri kila mwamba ngozi alikuwa anajaribu kuvutia kwake Saada kwenye kujenga ndoa na wewe kwenye kuimarisha ndoa, lakini kumbe mlikuwa mnamwaga maji pasipo kujua kwamba kama hayawezi kuzoeleka. Lakini basi sasa, nachotaka kuambia, ninataka muishi, ninaomba muishi katika imani, imani ile ya kweli, iwe Mkristo au Muislamu. Ukiwa na imani lazima kila kitu. Maana yangu nini? Usifikiri kwamba kupata kwako hili tatizo ndio mwisho wa maisha yako. Hapana, ndoa itazidi kudumu na itaimarika. Mungu ni mweza, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu, wewe mimi ni Mungu mtawa. Inabidi muishi katika hali ya maombi, kuwa na imani. Majibu ya hospitalini hayawezi kuzidi maombi ya kanisani. Sawa. Amini. Ipo siku moja utashangaa majibu ambayo Saada atakupa. Sawa. Tunategemea kuona siku moja mjukuu, na huyo mjukuu ataitwa mjomba bomba, ambaye ndio mimi mama yake. Unasikia mwanangu? Sawa, nashukuru. Anakuja mjomba bomba kabisa, na muone kwa njia. Mjomba bomba.
Kwa hiyo usilie tena, nataka muishi kwa kuaminiana, mkiwa na imani, yote yanawezekana. Kwa hiyo niwasihi msiwe na mawazo tena, jengeni imani. Akida, sio makosa. Hana kosa lolote kijana wangu. Kijana wangu, naomba nikutie moyo. Sawa eh? Sawa. Yaani hilo tatizo sio kwamba ndio iwe yani ukakosa amani, ukajiona kama uko tofauti au wewe umemkosea Mungu nini mpaka ukapata hilo tatizo. Haya matatizo ni kawaida. Nirudi kwa mwanangu sana. Mume wako kwa sababu ana shida hii hapa, ana tatizo kama hili hapa. Basi sio wewe ndio kiwe chanzo cha kumdharau kijana wa watu. Umenielewa? Umheshimu mume wako. Habari ya kurukaruka nje sitaki kusikia. Nikija hapa mimi nikuja kuwasalimia au nipate matokeo tofauti na haya. Unanielewa? Naomba umheshimu mume wako. Umenielewa? Siku nije nisikie kwamba kuna matatizo, mzee analalamika, umeshakuwa unarukaruka. Unanijua timbwili langu? Maana hapo ndo anaweza akaanza kuleta dharau. Si anajua tu kabisa. Naomba umheshimu mumeo. Sawa, nashukuru sana wazazi wangu. Ndiyo. Kwa maana mmekuwa faraja yangu hakika. Japo hauwezi kuupinga ukweli. Ukweli ndio huo. Ni matatizo yaliyonikumba ndo hayo. Lakini kiukweli nampenda sana mke wangu. Maana ninavyoongea hivi inaniuma sana. Nilitamani mimi mwenyewe baada ya kugundua makosa yake amenificha na mimi nimfiche, lakini nikaona ukweli ipo siku utagundulika, itakuwaje? Ukweli ndio wazazi wangu. Ila tumtambue kwamba bado namhitaji mtoto wetu. Nampenda. Na haya yote ambayo nilikuwa namfanyia hayatojirudia. Na naomba sana mke wangu nisamehe. Nakupenda sana. Sidhani kama nitaweza kuishi bila wewe. Na mimi shehe, naomba niongezee. Mimi jamani, mnanijua vizuri. Yaani mimi nikisikia tu kitu siwezi kunyamaza. Yaani hili jambo hapa panawasha. Shemeji, najua, lakini wewe ni zaidi ya ndugu. Naomba pia ujaribu kuangalia namna ya kunisaidia mimi baada ya kugundua tatizo yako. Mimi tu nitajitahidi na nitaendelea kumwomba Mungu anisaidie nikutunzie siri shemeji yangu. Ila tu ninajua jamani, nikipata jambo hapa uga panajaa. Ila hapa penye sina raha. Ila sija shemeji yangu. Nitajitahidi. Nitatunzia siri. Ndugu zako wa mwanangu, ndugu zako wanakwambia rafiki ni bora kuliko mwanasesero. Hivi mwanasesero unamjua vizuri? Limdole limetumba mimacho. Aliongea. Usijali, atakuwa analijua. Huyu ni rafiki yangu, ni shemeji yangu. Yaani hapa mimi nimefanya kama nyumbani. Nikija hapa na enjoy na jilamba kama hivi. Kwa nina shida mimi nitatunza, nitajitahidi hata yani Mungu wangu nisaidie. Maana hizi ni nzito sana, siwezi kustahimili. Basi nafikiri haya yameisha. Na imani mtaishi kwa amani wanangu. Basi ufute machozi. Inatosha. Basi inatosha. Silie tena mwanangu. Lakini sada mwanangu. Sije ukatumia udhaifu wa mumeo ukamletea dharau. Yaani nadhani umenielewa. Umenielewa? Nimekuelewa. Naomba umheshimu kijana wa watu. Umheshimu mume wako. Umenielewa? Nimekuelewa. Sawa. Basi naona si muda umetutupa mkono kwa kweli, na unavyojua kabisa kwamba kule ndama hawana majani, mdogo wako mwenyewe ndio hivyo mpaka umsimamie. Kwa hiyo inatakiwa tuwahi haraka twende tukaangalie mifugo kule. Lakini baba na mama, mbona mmewahi? Basi mngeacha hata wapikie basi. Tupike chakula. Soda tumeshiba mwanangu. Tutakula siku nyingine. Sijali. Au tatizo langu kidogo ni Hapana. Wewe tena. Hapana mwanangu. Kuwa na amani. Sawa. Yaani kwa na amani kabisa. Mimi ndio leo nitaisimamia vizuri.
ndoa yao nitaisimamia vizuri, itaenda. Katoto kajanja. Kajanja sana. Kajanja. Basi sawa baba na mama. Haya, sawa. Naombeni